zenu mnaendeleaje? Kama kawaida, daktari Wema. Hii hudi wewe uko huko nchi za nje, lakini ulishawahi jiuliza hudi mfanyeje? Hudi sio kuchoma. Hudi, tafuta hudi nzuri yenye imeandikwa a good luck. Kuna hudi yenye inaitwa good luck. Hudi inaitwa good luck. Ifanye hivi vizuri. Utafutie beseni, sufuria au beseni au karai nzuri. Kama wewe uko nje, niwekee hivi, weka maji. Unaweka udi zako. Unatafuta kazi upati, mwanamke kakuacha. Bwana hakutaki, nini, una mikosi. Weka udi yako 30 minutes. Ikiisha, nawa hivi kwenye macho. Sema najitoa mikosi viyareare nuksi, changamoto ninazopitia. Ataka na mimi nifanikiwe. Ataka na mimi mikosi vitoke nipate kazi. Na mimi ninunue kiwanja. Na mimi ninunue gari. Nipate mwanaume wa kunioa. Na mimi nifanikiwe hivyo hivyo. Aya, mkae salama. Kansofu.